Na kwingineko ni kwamba wanafunzi katika shule ya Bishop Atundo eneobunge la Bumula kaunti ya Bungoma wamelazimika kukesha nje kwenye baridi baada ya bweni lao kuteketea usiku wa kuamkia leo. Moto huo ulianza mwendo wa saa mbili usiku. Chanzo cha moto huo hakijabainika japo hakuna mwanafunzi yeyote aliyejeruhiwa. Ripoti za awali zinaashiria kwamba watu wawili walionekana kwenye ua wa shule kabla ya moto huo kuanza. Polisi kwa sasa wanachunguza tukio hilo lililosababisha kuteketea kwa mali nyingi ya wanafunzi hao. Na tumekasirika sana kwa sababu ya huyu mzee anaitwa President Bishop Tombura. Tunameona tangu tukue na President Bishop kama waine hivi watano. Tumeona kanisa letu la Methodist ilikuwa ikienda mzuri sana. Hata kutoka conference mpaka masinani, pahali sisi tuko. Kanisa zetu ilikuwa ikienda mzuri na ikukua na sinda yoyote. Sisi hatuoni akiwa na uongozi mwema. Kwa sababu mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea ya kanisa yalikuwa yanaenda vyema kabla aje huyo Ntombura. Lakini kwa hiki kipindi ambacho alikuwa hapa, kanisa inaenda ikiwa inasambaratika. Niposa tunaomba tusaidiwe vile tunaweza mtoa ili kanisa isimame na watu wamuone Mungu. Kenya Methodist University imeisha. Methodist imeisha. Pesa inanyakuliwa. Wacha kama ni corruption, wacha ianzie katika kwa kanisa. Tunamuomba, kuna kanisa ingine ameonelea vizuri na ameingilia na Wakristo wamepata kiao.